niombe na unyenyekevu tukue na umoja wa kufanya kazi. Hii malumbano katika nyumbani kwa rais ni aibu. Mimi nimeona aibu sana juzi tukiwa Kericho, tukiwa Bomet. Rais anachukua dakika 30 kupoesha ugomvi na siasa na vita kuliko aeleze ile kazi imemlete. You people from Rift Valley, I want to appeal to you, don't take the presidency for granted. Mimi naona mnaanza kuchezea hii kiti yenu. Na msicheze. Kama rais amekuja kwa county nyumbani na ni rais wa Jamhuri ya Kenya, amekuja kuzidua mipango ya maendeleo, kupanga maendeleo, munatoa rais kwa mamlaka yake na cheo chake, kazi yake ni kuzuia vita. Wewe hapa unapiga kelele, wewe nyamaza, mnaulizana nini? Sasa hiyo ni kazi gani tunafanya? Watu ya bore la uva, what has happened to you people? Mumesahau pahali tulitoka? Mumesahau? Huyu William Ruto rais wetu alikuwa kwa shida. Alitoka pahali ngumu sana. Itakuwaje watu ya nyumbani ndio wanafanya aibu mbele ya rais wa Jamhuri ya Kenya? Kama Wakenya wengine wote wamenyamaza, pahali anaenda iko heshima. Yeye amekuja nyumbani, amekuja Bomet, amekuja Kericho, amekuja Nandi. Watu ya nyumbani wale wanatakiwa kumtafutia heshima katika Jamhuri ya Kenya na kimataifa. Rais wetu ameheshimika Afrika nzima. Ameheshimika duniani. Mwezi wa Mei amealikwa na rais wa Amerika kufanya state visit to the United States of America. Rais amepata heshima internationally and the whole country. Pahali ya kukosewa heshima, pahali ya aibu ni nyumbani. What is wrong with you, my people?